Tuwe Mathayo 28, tutasoma kuanzia mstari wa 16, tuende mpaka mstari wa 20. Mathayo 28, nitasoma kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 28. Na kama mumefungua, nitasoma Mathayo 28 kuanzia 16 hadi 20. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia. Lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote biguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Baba wetu, naja mbele zako wakati huu nikiwa nimesimama mbele ya madhabahu yako. Baba, ukiwa umenichagua siku ya leo kwamba nitapeana neno lako, naomba Baba uweze kunitumia kama chombo chako cha kufanyia kazi. Naomba wanaosikiliza Baba uweze kuwasaidia ili wawe na moyo ya kuweka neno lako, na ili liweze kutusaidia kutoka kwa hatua moja hadi hatua ingine katika imani yetu. Naomba nikiamini Baba kwamba utakuwa nasi katika wakati wa neno, katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen. Ningependa tuweze kufikiria kuhusu hili neno. Najua ya kwamba si mara yako ya kwanza kusoma hili neno. Katika Biblia ya Kizungu tunasema ni Great Commission. Na unapoangalia ni Yesu Kristo wakati alikuwa hapa duniani, na akawa amefanya kazi ambao Baba alimuamuru aje afanye hapa duniani. Alipokuwa anamalizia kazi yake, wakati aliteseka na akauawa na akafufuka, ikafika wakati angependa kuwaaga wanafunzi wake. Na kabla Yesu kujaribiwa na kuteswa na kuuawa, alikuwa amewaahidi wanafunzi wake kwamba akifufuka wapatane Galilaya. Igawa hawa walikuwa wanadamu kama sisi, hawakuwa wanayakumbuka yale maneno kwamba Yesu aliwaambia atakufa lakini atafufuka siku ya tatu. Na ilifika wakati Yesu akaenda kupatana na wanafunzi wake pale Galilaya. Na kulingana na vile tumesoma, tunaona ya kwamba wengine waliangalia na wakaona kweli huyu ni Yesu. Lakini baadhi yao wakaona shaka. Yani hawakuwa wana imagine kwamba huyu ni Yesu ambaye aliuawa pale msalabani. Na sasa wanaona akija wakawa na shaka. Hawakuamini ni Yesu. Lakini wale ambao waliamini ni Yesu, Biblia inasema ya kwamba akamsujudu. Ningependa kusema ya kwamba hapa Yesu alikuja akiwa na mamlaka na akiwa na nguvu, na kuambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote hapa duniani na pia huko biguni. Ningependa tuende katika hiyo kitabu tu cha Mathayo. Mathayo 16. Mathayo 16, ukiangalia hapo katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13 inasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine usema huu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Barayona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye biguni. Nami nakwambia wewe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo ya ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo akawakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tunamuona Yesu kabla ya kufa alikuwa na wanafunzi wake pale Kaisaria Filipi. Na Yesu akataka kujua kama hawa watu wamejua yeye ni nani. Akataka kujua kama amemalizia kazi yake ambayo baba yake alimtuma. Na akaanza kuwauliza maswali. Mnaposikiliza, mnasikia watu wakisema mwana wa Adamu ni nani? Nao wakamwambia vile wamekuwa wakisikiliza, na wakasema, wengine husema kwamba wewe huu Yeremia, wengine husema kwamba wewe huu Yohana Mbatizaji, wengine husema kwamba wewe tu mmoja wa wale manabii. Na Yesu akawa, na je nyinyi husema mwana wa Adamu ni nani? Na Petro akaongea kwa niamba ya wengine na kusema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unapoangalia mstari wa 20, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, basi enendeni, lakini musimwambie mtu yeyote kwamba mimi ni Kristo. Pale katika Kaisari ya Filipi, Yesu anawaambia wanafunzi wake, muende. Washajua yeye ndiye Mesia, lakini anawaambia muende, lakini msiambie yeyote kwamba mimi ni Kristo. Lakini tazama hapa, wakati alijua kwamba kazi sasa ameifanya, kazi amemaliza, ametimiza ile ilikuwa ni mapenzi ya baba yake pale Galilaya, sasa akawaambia, sasa mamlaka yote nimepewa hapa duniani na pia huko mbinguni. Basi enendeni. Nataka uangalie vifungu hivi viwili viko na tofauti. Pale anasema, basi enendeni lakini msimwambie yeyote. Lakini hapa anasema, basi enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, kwa sababu mamlaka sasa nimepewa. Niko na mamlaka hapa duniani na huko biguni. Basi enendeni mkawafanye wanafunzi watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yale niliyowaamuru ninyi, na tazama nitakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Nataka kusema nini? Unapoangalia hapa, Yesu aliachia wanafunzi ambao wageanza kanisa ambalo alilipanda pale, na kusema ya kwamba, juu yako ewe Petro Barayona, nitalijenga kanisa. Na sasa yeye amerudi kwa baba yake, anataka kuachia hawa kanisa na kuwapatia huduma tatu ambazo nataka tusifikirie siku ya leo. Kuna huduma tatu ambazo zimetajwa hapa. Huduma ya kwanza, Yesu Kristo anasema, basi enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo, huduma moja ya kanisa ni kueneza injili. Bwana asifiwe. Tuliachiwa huduma, na yule ambaye aliwatuachia akawa na mamlaka kubwa, akawa na nguvu nyingi. Wakati huu hakusema muende na msiambie yeyote. Alisema enendeni na mfanye watu wote sasa wawe wanafunzi wangu.
Na tunaona akasema huduma ya kwanza ni hii, kueneza injili. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo na akasema ya kwamba msigoje watu wanje makanisani, bali pia tuenende ni tuwatafute. Huduma moja ya kanisa ni kufanya nini? Ni kutafuta wanafunzi wa Yesu, watu wamepotea. Tunaitwa tusigoje watu waje wajirete hapa kanisani. Tuamke na tuenende tu eneze injili ya Yesu, kwa sababu hiyo ndio injili ya kwanza. Na injili ya kwanza si ya mchungaji peke yake, si ya viongozi wa kanisa. Injili hii ni ya yeyote yule ambaye amemwamini Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Ndio anaambia enenda sasa kama mwanamke Msamaria, ukaeneze, enda waambie watu kile umefanywa, enda ukafanye wengine wawe wanafunzi wa Yesu. Hiyo ndio huduma ya kwanza. Huduma ya pili ambayo imetajwa vizuri sana ni kwamba hao watu wakitafutwa na waje kanisani, kuna kazi ya mchungaji achukue hawa watu awabatize katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Huwa nasema hivi, kubatizwa kwa maji ni amri. Ni amri itoka wapi? Juu. Na Yesu Kristo ambaye alisema enendeni, natazama hapa si ku request, anawaamuru. Ndio tunasema ni agizo kuu. Anawaamuru, mkiwabatiza katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unapomwamini Yesu Kristo, ni vizuri ufanye vile Biblia inasema, kwa sababu hii ni amri, kwamba ubatizwe katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo si jambo ati ni unataka ama hutaki. Ni kama umemwamini Yesu, the next thing batizwa. Yule Ethiopia niona ambaye alihubiriwa na Filipo na akaokoka, alisema sasa niko hapa, hii ni maji, unangojea nini? Si uni batize. Ni vizuri ukiokoka ubatizwe. Kuna watu huona kama ubatizo wa maji ni option. Hapana, ni lazima ukiokoka ufanya nini? Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu na aliagiza hivyo. Nataka sasa twende katika huduma ya tatu. Na ndio tunasherehekea siku ya leo. Huduma ya tatu ni kufundisha watu washike yale mambo ambayo Yesu waliamuru wanafunzi wake. Si wafundishe mambo mengine, wafundishe yale mambo ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliwaamuru. Mkiwafundisha kuyashika yale ambayo niliyowaamuru nyinyi. Nasaka kusema ya kwamba huduma ya kufundisha pia si ati tunakuwa requested na mfundishe kanisa. Ni amri. Tunaagizwa na Yesu Kristo ambaye alipewa mamlaka tufundishe. Na wewe lazima sasa uingie darasa ufundishwe. Ufundishwe nini? Neno la Mungu. Ni vizuri kujua, na tulikuwa tunasema hivyo jana, kwamba hii vikundi vya CED ni vikundi ambavyo vilifikiriwa na kanisa letu la Africa Inland Church. Na mimi husema ya kwamba kanisa la AIC ni kanisa nzuri. Na wewe ambao uko mgeni hapa, kanisa la AIC ni kanisa nzuri, ambayo wameliketi chini na wakaona ya kwamba katika kutimiza hii agizo la tatu ya kufundisha, huwezi fundisha watu wakiwa watu ambao ni from different sects, wafundishe pamoja. Hawataelewana. Watu ambao wako different age hawataelewana. Na hiyo ndio sababu AIC kagawanya vikundi. Kuna vikundi ya watoto wadogo sana. Sasa naona mwalimu wa CWF amekaa na msichana hapa. Hawa wawili wakiketi chini, utapata topic ya kuwafundisha. Kwa sababu hakuna topic ya boy itaigiana ufundishe huyu msichana na ufundishe mwalimu. Nataka kusema ya kwamba
Katika kufundisha, kutimiza agizo la tatu ambayo ni kufundisha neno. Yesu kagawanisha vikundi, watoto wa Sunday school wawekwe pamoja na wafundishwe na lugha ambayo watasikia. Na wafundishwe na mwalimu ambaye amepitia masomo na anajua kufundisha. Ni vizuri kusema na ninashukuru kanisa la Isijoro kwamba wako na walimu wengi wa Sunday school. Ili watoto wakija hapa si tunasema nini? Si ati wa keep busy, ni kuwafundisha neno. Kwa sababu watoto wako na nafasi katika ufalme wa Mungu na wanafaa kusikiza neno. Ili anapoendelea na kukua. Kama Musa, huyu mtoto ataendelea na kujua na mpaka siku moja atasimama na miguu yake. Aseme nimekataa hii, nimechukua hii. Na hiyo ndio sababu tuko na watoto. Hiyo ndio sababu unaona katika vile miaka inaenda wakikua wakubwa. Vikundi vinaenda vikigawanishwa. Kuna wasichana wandogo wa star. Unaona wakiwa tena msichana akianza kujisikia anawekwa cadet. Tena akifika age ambao anajisikia yeye ni mwanalika anawekwa katika si wa A. Kutoka hapo tuko na CMF, tuko na CW ambao pia wa mama na wa baba hawawezi wekwa pamoja wafundishwe. Kwa sababu kila watu wako na maubire tofauti. Mimi wanasema wa mama saa zingine hatukuagi na haraka sana. Si ni kweli? Lakini wazee wanataka amalize aende kwingine. Na ndio wakawekwa katika CMF na wa mama wakawekwa katika CWM. Ili tutimize agizo la Yesu. Ya kuwafundisha watu kushika neno. Na Yesu mwenyewe ni vizuri kusema ya kwamba hii kazi hatufanyi peke yetu. Sio ati tunafundisha na kufundisha peke yetu. Yesu Kristo mwenyewe alisema, natazama niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo tunapoendelea na kujifunza neno la Mungu, tunapoendelea na kusoma ili tumjue Yesu. Yesu Kristo mwenyewe anasema mimi niko pamoja nanyi. Kumbuka Yesu Kristo pia alisema ya kwamba mimi nitawatumia ambaye atakuwa anawasaidia na ni Roho Mtakatifu. Na ili hata tunaposoma neno la Mungu, hata tunapolisoma kupitia vitabu vyetu, tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu ako katika kazi, akitufundisha, akitufunulia yale mambo ambayo tunafaa kuyajua. Kanisa hili ambalo mtu ametafutwa ameingia kanisani, amebatizwa, ameanza kufundishwa. Unapomwangalia Paulo anasema ya kwamba kanisa lipelekwe likiwa kanisa kamilifu. Kwa hivyo tutapeleka kanisa la Yesu likiwa kamilifu namna gani? Kanisa litapelekwa kwa Yesu likiwa kamilifu wakati watu watakaa chini na wasome neno. Kuna hatari kubwa watu wasiposoma neno. Ni kwa sababu sisi tuko katika vita na vita ni ya kiroho. Paulo anasema vita si ya mwili na damu. Vita ambavyo tunapigana ama kushindana ambapo tunashindana. Si kushindana kwa nyama na mwili. Bali ni kwa mamlaka. Ni kwa ufalme. Ni kwa falme. Ni kwa ukuu ambao uko huko katika dunia ya giza. Na kwa hivyo, lazima tujiandae vizuri. Tunasoma neno la Mungu ili tujiandae vizuri. Na ili jaribio litakapo kujia wewe, utaweza kujua kusema ya kwamba limeandikwa. Unapoingia katika shida fulani, utaweza kujua utafanya nini kwa sababu umekuwa ukisoma neno. Nataka kuwa encourage nyinyi wote. Hata wale ambao hawajaingia katika masomo. Ni vizuri uingie katika masomo ya CD ili uweze kukaa kwenda hatua kwa hatua ukifundishwa neno la Mungu. Najua kila wakati mchungaji usimama hapa siku ya Jumapili kuhubiri. Lakini tazama atahubiri dakika 30 peke yake. Lakini kaa chini ujaribu kutafuta Yesu. Na ukimtafuta atapati
atapatikana. Kwa hivyo, mimi nataka kumalizia. Na kumalizia ninasema hivi. Yesu Kristo alituachia huduma tatu. Huduma ya kwanza, alisema tufanye nini? Tuugane, tueneze injili ya Yesu. Ili watu wamjue Yesu. Ili watu waokoke. Kwa sababu, muda umeka, karibia na watu bado wamepotea. Huduma ya pili tukasema nini? Watu wabatizwe. Katika jina la Mungu, Baba, Mungu, Mwana, Mungu, Roho Mtakatifu. Huduma ya tatu, watu wakae chini wafundishwe neno. Na ni vizuri kutukua na wakati wako, ukae chini, ufundishwe neno la Mungu. Bwana awabariki sana.